Hey, hello. Hey, Ricky, Ricky. Hey, what up, man? Hey, jana mimi nilikuwa na watch news, nilikuwa na wewe ulibahatika kurudishwa kazi. Hey, hey, mimi jana sasa kukaa na wasiwasi. Wewe mimi mtu anakaaga na wasiwasi KCSE kitangazwa. Hey, hii mtu yani ya KCSE kitangazwa jana ndio nilikuwa na kaa. Hey, kukaa sikusikia jina yangu. Kwani kujana ya mlaani mkubwa wako nirudisha walai na nini nirudishwe na kina doa. Hey, na wenye mimi nilikuwa na hapa ati nitarudishwa. Kubwa kuevauka. Hey, heri wewe uyaguka nayo. Wewe kwani ulifanyia mkubwa nini akakurudisha? Hey, juu mimi nimejaribu kuongea mpaka na kashaua Mudavadi, sikurudishwa rai. Sasa sijui vile nitafanya sasa. Sijaribu kujitetea. Huko ujaribu kujitetea nirudishwe. Sasa hizi ndio mchezo. Nitafanya kazi kwa bidii. Mimi siki marai nilikuwa hali na speech ya wenye nitatoa pasauti yenu waezo wakitoka. Sinikuwa na speech, nikuwa nishwa adika. Sasa sijui vile nitafanya. Si NYS wanatoka hivi karibuni, kwa hiyo ujui kuna pasauti ya NYS hivi karibuni, haitakaa sana. Sasa mimi niko nishajipanga na speech, sasa sijui venye nitafanya sasa walai. Na venye hiyo kitu ya public ilikuwa sasa, sasa sijui venye nitafanya. Sasa watu naona kwa mitandao, hivyo kuli ya kulisho, sijui watu wanakaa namna gani. Pia nyinyi walikuwa hakuwa wanataka mrudisho pia nyinyi. Watu sijui wanakaaga namna gani. Wanataka watu wakae job board sisi wote. Ati watu wanasema ati heri amge rudisho. Kwa nini watu wanakaaga namna gani? Wewe jaribu kujitetea kwa mkubwa baya. Mimi kitini hakuna kati nimebaba. Hata kama nitakuwa na kauko state house tu kuangalia tu hivyo hivyo, mimi hakuna kazi nimekataa, jaribu kunitetea. Sasa hii nitamaginika. Sitaki mchezo wewe, hivi kuniletea tafadhali kiki. Lakini si wewe uliaguka nayo, ulifurahia kuaguka nayo. Mimi mkira dwali uliaguka nayo wayai. Sasa lakini sasa sisi labda tutahuruwa kwa wave 2. Labda wave 2 ni sisi tutachaguliwa. Sina kizidi pia ataogea. Labda atatuhurumia, aturudishe wayai. Lakini watu sijui wale wanakaaga wanapo. Lazima hatu ya mungu ya rudishwa. Sinikuwa na watch news jaya. Watu sijui wanavena wakaaga. Acha tugoje wave 2. Akichagua maminista wenye walibaki, labda sasa mimi niko hapo. Ingesi kuwajibika niko abia mashovu, tununue kaobe, tule, tukuwa tunauza maziwa, kakuwa kaobe ka shareholders, tukuwa tunauza maziwa, tunakaraya. Juu saa hii hakuna wadha hizi. Mi usikia hadi saa hii nikogeshagi, nikogeshagi saa hii. Na kuna baridi mwanai, hii mwezi wa saba sijui inataka na mwanai. Lakini wewe uwezi sikia baridi ukiwa umechagua tena. Si umefurahia ama utaniajiri? Unipe kazi wewe, nikuwe boy kazi yao. Usiniangalie nikitezeka wewe, nitafutika kwa kazi wewe. Asante sana Kiliki. Jaribu kuongea na mkubwa nirudishe kazi. Asante. Asante Kiliki. Wewe utaongea. Asante.